Uchumi wa taifa hili uliangushwa 1992-1993 na wanasiasa wawili na muhindi mmoja. Ile kitu ilikuwa inaitwa Goldenberg. Na wana ambao amuniamini, muende mufanye research. Ile nyumba ndugu yangu wamekuwa akiishi Riverside ilikuwa ya Kamlesh Pattni au haikuwa ya Kamlesh Pattni? Kwa hivyo wewe utaenda umekaa na mfisadi mwenzako, unaanza kusomea wa Kenya mambo kuhusu ufisadi. Hiyo ni aibu. Na mimi nataka tufanye siasa ya ukweli. Hapana siasa ya kuweka tumbo mbele. Tuwe